kuweza kuongelea tukio lililotokea siku ya Jumamosi usiku kwenye ofisi za mawakili wenzetu wa Ima Advocates, ofisi zilizopo Upanga jijini Dar es Salaam, barabara ya Umoja wa Mataifa. Ndugu zangu, tumeelezwa na jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama ya kwamba uchunguzi wa tukio hilo la kiuhalifu la kutega mabomu na milipuko mbalimbali kwenye ofisi za mawakili unaendelea ili kuwabaini wahusika wa tukio hilo. Lakini ndugu zangu, pia mnakumbuka mnamo tarehe 27 jana mwezi wa 8 mwaka 2017, baraza la uongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, kwa Kiingereza tunaita governing council, ilitoa tamko la kulaani tukio hilo. Lakini baraza hilo lilienda mbali zaidi na kuwataka wanachama wa chama cha wanasheria Tanganyika nchi nzima, maana yake mawakili na wanasheria wengine ambao ni wanachama wa chama chetu, kutokuhudhuria mahakamani na kuendesha mgomo wa siku mbili mfululizo, yaani tarehe ya kesho 29 na tarehe 30, ili kulaani kitendo kilichofanywa na wahalifu cha kulipua mabomu kwenye ofisi ya mawakili wa Ima Advocates. Ndugu zangu, mimi kama mwanasheria, wakili wa kujitegemea na raia mzalendo wa taifa langu la Tanzania, napenda kuungana na Watanzania wote wenye mapenzi mema na taifa letu na hasa tasnia yetu ya sheria kulaani kwa dhati kabisa kitendo cha kulipua ofisi ya mawakili ya Ima Advocates. Na niwaombe na kuwapa pole ndugu zetu wa Ima Advocates kuwa na subira wakati uchunguzi kuhusu tukio hilo ukiendelea kufanywa na vyombo vyetu vya dola. Lakini ndugu zangu, napenda kutofautiana. Nchi yetu ina uhuru wa mawazo na mtazamo. Ninapenda kutumia fursa hii kutofautiana na msimamo na tamko lililotolewa na baraza la uongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika, hasa kwenye kipengele cha kuwataka mawakili kugoma kwenda mahakamani nchi nzima kwa siku mbili mfululizo. Ninazo sababu takribani 6 kwa nini natofautiana na baraza langu la uongozi. Moja, ndugu zangu, kitendo cha kulipua ofisi za mawakili za Ima Advocates kimefanywa na wahalifu. Kimefanywa na wahalifu wenye nia ovu ambao ninaamini vyombo vya dola vitawashughulikia kama wahalifu wengine. Sisi kama mawakili tunapogoma kutoa huduma, maana yake tunataka kuadhibu hadi Watanzania wasio na hatia na kuvuruga shughuli nzima za utoaji haki kwenye mahakama zetu na mabaraza yake, jambo ambalo kimsingi halikubaliki. Pili, vyombo vya dola bado vinaendelea na uchunguzi wa tukio hili. Tuviache vifanye kazi yake. Tuache kutoa hukumu wakati vyombo husika havijatoa taarifa rasmi ya uchunguzi wao. Sote tunafahamu viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam siku ya Jumamosi walifika kwenye eneo la tukio na wakaahidi ya kwamba watafanya uchunguzi, na tunaamini uchunguzi unaendelea kuwabaini wale wote waliohusika na tukio hili ovu. Kama wanasheria, litakuwa ni jambo la ajabu sana tukiridhia kuendesha mgomo nchi nzima na kuathiri shughuli za mahakama, chombo kinachotoa haki kwa siku mbili. Ni hasara kubwa sana kwa taifa letu na muhimili wetu wa mahakama unaohusika na utoaji wa haki kwa Watanzania, hasa wanyonge, kuendesha mgomo wakati vyombo vya ulinzi na usalama havijakiri kushindwa kuchukua hatua, na ni siku mbili tu tangu tukio limetokea, bado vinaendelea na uchunguzi na vilikuwepo kwenye tukio. Lakini jambo la tatu, mpaka sasa hakuna anayejua sababu za uhalifu huo. Zinaweza zikawa sababu nyingi sana. Sisi kama mawakili tunakutana changamoto nyingi. Wakati mwingine uhalifu mwingine unaweza kufanywa tu na upande wa pili. Mna kesi fulani, yeye anadhani kwa kuvamia wakili na kuvuruga mafaili yake na ofisi yake itampa yeye ushindi. Kwa hiyo yumkini
ziko sababu nyingine nyingi zilizopelekea kuvamiwa kwa ofisi ya wenzetu wa Ima Advocate. Hakuna mpaka sasa hivi ambaye anajua sababu za kwa nini ofisi zile zilivamiwa. Hakuna anayejua. Ni kwa sababu uchunguzi wa wahalifu hawa bado unaendelea na hawajakamatwa. Kwa hiyo ni waombe wanasheria wenzangu na Watanzania, tusibue sababu ambazo hazijathibitishwa na tukapelekea kuiaminisha jamii ya Kitanzania kuziamini wakati ni sababu za kukisia na ambazo hazina uthibitisho wa aina yoyote wa kitaalamu. Lakini jambo la nne, wahalifu hawa wana uwezo wa kutenda kosa sehemu nyingine yoyote ile. Miezi kama mitatu iliyopita, sisi sote ni mashahidi, walivamia mahakama kuu yetu ya kanda Dar es Salaam wakiwa na silaha, wakiingia kwenye vyumba vya mahakama kwa lengo ovu tu, wakiamini ya kwamba wakifanikiwa kuchukua nyaraka fulani watakuwa wameharibu ushahidi. Ni wahalifu wa kawaida kama wahalifu wengine. Swali tunalojiuliza, kwa nini tukio hilo kubwa ambalo tena lilithibitishwa na wahalifu waliokuwa na silaha, sisi kama mawakili hatukugoma? Kama issue ni kwamba vitendo hivi vinaingilia uhuru wa mahakama, hawa wametokea mahakamani kabisa wakiwa na silaha, lakini hatukuona tamko lolote wala mtu yoyote kugoma. Tunachokisema ni kwamba kama tutajenga tabia ya kugoma, maana yake ni kwamba tutakuwa ni kila wiki hatuingii mahakamani kutekeleza wajibu na majukumu yetu. Maana matukio ya kiuhalifu dhidi ya mawakili yapo na yanatendeka. Tunachopaswa kufanya ni kuungana kulaani kwa pamoja vitendo vyote vya kiuhalifu, sio dhidi tu ya mawakili, dhidi ya Mtanzania yoyote na taasisi yoyote ya Kitanzania. Wito wangu kwa baraza la uongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika pamoja na wanasheria wote nchi nzima, tusikibadilishe chama cha mawakili Tanganyika TLS kuwa chama cha siasa au chama cha wanaharakati. TLS ni chama kilichopo kwa mujibu wa sheria. Is a statutory organization. Sheria iliyotungwa na bunge na kanuni zake. Kwa hiyo ni chama cha wataaluma kinachoendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Ni waombe viongozi wetu, tusichanganye msimamo yetu ya kisiasa na usimamizi na uendeshaji wa chama chetu. Jambo la pili, tusitumie ofisi za TLS kwa ajili ya maslahi ya kisiasa au kujijenga kisiasa na kutafuta umaarufu usio na tija. Tuviache vyombo vya dola kufanya kazi yake. Jambo la nne, ni waombe wanasheria wenzangu na mawakili nchi nzima, tuachane na wito wa mgomo uliotolewa na viongozi wetu. Tuendelee kuwahudumia Watanzania kama kawaida, kwa sababu haiwezekani tukawaadhibu Watanzania wasio na hatia kwa sababu ya watu waovu wachache ambao walitekeleza tukio hili la uovu la kiuhalifu na ambalo linashughulikiwa na vyombo vya dola. Niwaombe ndugu zangu wanasheria na Watanzania, tushirikiane na vyombo vya dola kuwabaini yote aliye na taarifa ya nani aliyehusika na tukio hilo. Twende tukatoe taarifa mahali panapohusika kwenye jeshi la polisi, na tushirikiane na vyombo vya dola kuwabaini wahalifu hawa, pamoja na serikali yetu tushirikiane nayo kuwabaini wahalifu hawa waliofanya tukio hili, na mwenye ushahidi apeleke ushahidi alionao ili wahalifu waweze kukamatwa na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Jambo la sita, niombe baraza la uongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika, tusijenge uadui kati yetu na serikali. Muda wote tujitahidi kujenga uhusiano na kuwa waangalifu na matamko tunayoyatoa dhidi ya serikali na vyombo vyake vya dola. Mafanikio yetu kama wanasheria na utendaji wetu wa kazi unategemea sana mahusiano yetu mazuri kati yetu sisi na vyombo vya dola. Ndugu zangu, jambo kubwa ambalo limenikera na kunisukuma kutoa pia tamko hili, baada ya tamko la jana lililotolewa na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika kwa niaba ya baraza la uongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika, tamko lile limepelekea kujengeka dhana kwa baadhi ya watu katika jamii ya kwamba vyombo vyetu vya dola vilihusika katika tukio hilo la kiuhalifu.
jambo ambalo ni hatari sana kwa usalama wa taifa letu. Tusiwajengee wananchi wetu chuki na mitazamo hasi dhidi ya serikali yao. Hili si lengo la kuanzishwa kwa TLS. TLS ni chombo cha kitaaluma cha wanasheria. Kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria kwa lengo zuri la kuwaleta wanasheria pamoja, wachambue mambo yao, lakini pia waweze kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba tasnia nzima ya sheria na utoaji wa haki nchini unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Lakini jambo hili limekuwa pia na mtazamo wa kisiasa hivi na kuilaumu serikali na chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, kuonyesha ya kwamba ni kama vile kuna ushirika wa namna moja ama nyingine kwa vyombo vya dola, serikali na chama kinachotawala ambacho kinaisimamia serikali yake. Jambo ambalo mimi najiuliza, serikali hii ya chama hiki ndio ambayo imekuwa madarakani kwa muda wote, maendeleo ambayo tunayo yametokana na utendaji mzuri na utekelezaji wa ilani ya chama hiki. Ulinzi na amani ya nchi yetu tulio nayo imetokana na usimamizi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Tunawezaje kuwaaminisha Watanzania ya kwamba serikali yao ambayo imesimamia ulinzi na usalama wa taifa letu ihusike kwenye matendo ya kiuhalifu kama haya yaliyotokea kwenye kampuni, ofisi za kampuni ya Ima Advocate? Ni jambo ambalo ni waombe wa Tanzania, tusikubali kuyumbishwa na kuaminishwa kwa matamko ambayo kimsingi hayana uthibitisho na ushahidi wa kina wa nini ambacho kimetokea. Wito wangu ni waombe wa Tanzania wenzangu, amani yetu ndiyo maendeleo yetu. Hakuna maendeleo pasipokuwa na amani. Tuungane mkono na vyombo vya dola na serikali kwa ujumla kuwabaini wahalifu wote waliohusika katika tukio hili, lakini na wahalifu wengine wote pale popote walipo, ili sheria ichukue mkondo wake. Yeyote yule aliye na taarifa na uthibitisho wa kina kwamba ni nani aliyehusika na tukio hili akatoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Lakini tuache mawakili watimize wajibu wao wa kuwakilisha Watanzania. Ndiyo sababu ya kusoma kwetu sisi. Tusiwaadhibu Watanzania kwa makosa yasiyowahusu na yaliyofanywa na watu wachache. Lakini pia niombe Watanzania tuendelee kushirikiana na serikali yetu katika kuwafichua wahalifu na kufanya kazi kwa bidii. Tusijenge chuki, tusijenge malumbano na mitazamo hasi dhidi ya serikali yetu na vyombo vyetu vya dola. Jambo hilo ni hatari sana na halina faida kwa taifa letu la Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza. Na kama kuna maswali. Mimi na swali. Ndio. Naitwa Tuseka Sambala kutoka Simuka. Ndio. Nakumbuka kwa siku ya jana katika kikao cha rais wa TLS, ndio, ni kwamba alisema kwamba watu walivaa sare, ndio, za kipolisi. Ndio. Lakini hakuwa amemaanisha kwamba ni polisi. Ndio. Na akataka vyombo vya dola viweze kuchukua hatua. Ndio. Naona kama kauli zinapishana hivi. Ndio. Asante sana. Matamko hayo ambayo yalitolewa jana ndilo ambalo mimi nalisemea kwamba unapodhania ya kwamba wale wahalifu walikuwa wamevaa nguo za jeshi la polisi, ndicho ambacho mimi nakisema ni kwamba tuwape muda vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wao wa kina ili wabaini, kwa sababu wahalifu wana uwezo. Wapo watu ambao wamekamatwa katika jamii yetu wanavaa nguo za jeshi la polisi, wanavaa nguo za jeshi la wananchi, wamekamatwa. Hili si jambo la kwanza. Kwa hiyo wanavaa vile, na wengine wanafika hatua ya kutengeneza hata vitambulisho feki hata vya usalama wa taifa ili kutimiza malengo yao ya kiuhalifu. Kwa hiyo tusijenge dhana ya kwamba, na tukaja na mifano kwamba yumkini, kwa sababu kwenye lile tamko rais anaelezea kwamba ofisi ile inatetea kesi mbalimbali, inawatetea Akasha, inamwakilisha na yeye mwenyewe kwenye kesi inayomhusu. Anajenga dhana ambayo kwenye jamii inampelekea mtu kufika kwenye hitimisho ya kwamba yumkini ni vyombo vya ulinzi na usalama vimehusika kwenye ile tukio, kwa sababu mawakili wale wanawakilisha Akasha au Bariki, kwa sababu wanamwakilisha yeye kwenye kesi zinazomhusu. Ndio maana nasema tusiingize migogoro yetu ya kisiasa kwenye taasisi yetu na chama chetu cha wanasheria. Tuviache vyombo vya dola vifanye kazi yake.
Lakini pia tukubaliani ni mapema sana kutoa tamko la kuendesha mgomo nchi nzima. Hii ni hatari sana. Tukiendesha namna hii chama chetu, tutafika hatua, hatutaweza kufika popote kama tukiendesha chama chetu kwa utaratibu huo. Kwa sababu vyombo vya dola bado vinafanya kazi. Mimi yumkini ningeunga mkono tamko lile na mgomo huo kama vyombo vya dola vingefika hatua, kwanza vingesingeonyesha ushirikiano tangu siku ya kwanza. Au vingefika hatua kwamba tuna zaidi ya wiki tatu, wiki nne hatujui kinachoendelea. Ndio siku mbili tangu tukio limetokea, na vyombo vya dola vina utaratibu wake wa kutenda haki. Tusilinganishe au kuaminisha umma wa Kitanzania kwamba kwa sababu Ima Advocate wanawakilisha Bariki au Akesha, au kwa sababu Ima Advocate wanamwakilisha Maalim Seif kwenye baadhi ya kesi, au kwa sababu Ima Advocate wanamwakilisha Tundu Lissu kwenye baadhi ya kesi, basi ndio maana watu waliovalia nguo za jeshi la polisi inavyodhaniwa watakuwa wametoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hili jambo ni hatari sana. Lazima tujiepushe na matamko kama hayo na tuachie vyombo vya dola viweze kufanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Kama nilivyoeleza, sababu zipo nyingi. Ima Advocate hawamwakilishi Tundu Lissu peke yake. Wanawakilisha watu wengi. Na wakati mwingine sima wakati tumekumbana na mambo mengine magumu sana kwenye utekelezaji wetu wa majukumu. Unaweza kuwa unamwakilisha mtu kwenye kesi fulani, anakuchukia wakili tu kwa sababu unamwakilisha. Na hii ndio maana tunasema tunatakiwa kushirikiana na jamii nzima kuwapa elimu wa Tanzania kwamba sisi mawakili hatuna chuki na wateja tunaowawakilisha. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anadhani kwamba akimdhuru wakili ameshinda kesi yake. Yumkini watu waliofanya tukio hilo wakawa ni watu wenye nia ovu katika sehemu au baadhi ya kesi ambazo Ima Advocate wanawakilisha. Hilo linawezekana. Tuviache vyombo vya ulinzi na usalama kutimiza wajibu wao, watuletee majibu ya kiutaalamu ni nani ambaye amehusika kwenye tukio hilo.